Ni huzuni na machozi yametanda kuanzia mitaa ya Tokyo, Osaka, Kyoto hadi Yokohama. Simanzi zimetanda katika mioyo ya mamilioni ya Wajapan kufuatia sekunde chache za mwisho zilizogeuza ndoto yao kubwa kuwa jinamizi huko Houston, Marekani. Samurai wa Blue wametupwa nje ya kombe la dunia la 2026 baada ya kufungwa 2-1 dhidi ya Brazil. Lakini hawakufungwa tu, walinyang'anywa ushindi ukiwa mikononi mwao sekunde chache kabla ya filimbi ya mwisho, baada ya kupigana kishujaa hadi tone la mwisho la jasho dhidi ya miamba ya soka yenye makombe 5 ya fainali za kombe la dunia. Kila mtu anajua safari hii haikuwa rahisi. Ilikuwa ni safari ya machozi, damu na jasho. Kuanzia hatua ya makundi, Japani walionekana kama wanyonge waliotupwa kwenye kundi la kifo. Lakini kwa nidhamu ya unyenyekevu na mioyo iliyojaa uthubutu, walipambana na mataifa makubwa yenye kihistoria na majina mazito duniani. Walikimbia hadi mapafu yakajaa upepo, wakazilazisha timu kubwa zilizowadharau. Walicheza si tu kwa ajili ya ushindi, bali kwa ajili ya heshima ya bendera yao. Na hata jana dhidi ya Brazil, Japani walionyesha ukubwa wao. Hakuna aliyewapa nafasi, lakini dakika 29 Kaishu Sano alipoachia shuti lililojaa matumaini na kuandika bao la kwanza, mioyo ya Wajapani ililipuka kwa furaha. Walizuia mashambulizi ya mastaa wa dunia kwa maumivu makali. Walitoa miili yao kama ngao, lakini mpira una ukatili wake. Wakati wanapambana kuwazuia wafungaji tegemezi, anaibuka kiungo mkabaji Casemiro na kuweka mzani sawa kwa goli bora la kichwa. Na ilipofika sekunde ya mwisho, dakika ya 94, mchezaji wa Arsenal Gabriel Martinelli aliipa pigo la mwisho lililochoma mioyo wa Japan kama kisu. Ndoto ikazimika hapo hapo. Katikati ya maumivu hayo makali yanayoliza, ila Waswahili husema mwenye asili haachi asili. Utamaduni na uungwana wao haukufa. Huku machozi yakitiririka usoni na sauti zao zikiwa zimekauka kwa kilio, mashabiki wa Japan hawakulaumu mtu. Walishika mifuko yao ya plastiki kwa unyonge, wakainama kwenye majukwaa ya uwanja wa Houston na kuanza kuokota takataka zote kama ilivyo kawaida yao. Katikati ya msiba wao wa soka, walichagua kuacha uwanja ukiwa msafi, wakificha maumivu yao ya nyuma ya mifuko ya takataka. Walionyesha dunia kuwa unaweza kukawa na majonzi, lakini ukabaki na ustaarabu wako. Hatua hii iliungwa mkono na mtengeneza maudhui ambaye ni shabiki nguli wa Ureno, Cristiano Ronaldo. Aisho Speed naye alishika mfuko na kuanza kuokota uchafu uwanjani bila kujali ukubwa wake. Kilele cha huzuni hiyo kilitamalaki uwanjani pale wachezaji wa Japan wakiwa wameishiwa kabisa nguvu, wanalia kwa kwikwi. Walipojivuta kuelekea jukwaa la mashabiki wao, wakiongozwa na kocha wao mwenye majonzi mazito, walisimama mstari mmoja uliokuwa unatetemeka kwa huzuni. Waligeuka na kwa unyenyekevu mkubwa waligusa mioyo ya kila aliyekuwepo. Walichagua kuinamisha vichwa chini kabisa, wakiomba radhi kwa kushindwa kufuzu hatua ya 16 bora, wakiomba msamaha kwa kushindwa kuwaletea kombe nyumbani. Haikuwa tu kuomba radhi, ulikuwa ni usiku ambao Japani walipoteza mchezo, lakini wakaliza dunia nzima kwa heshima, nidhamu na unyenyekevu wao wa kipekee. Samurai wa Blue wameondoka, lakini wameacha kovu la heshima kwenye mioyo yetu. Makala hii imesomwa na Ino TZA na kuandaliwa na Masu Brand, na hii ni Ayo TV.